Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, tuko Gahaleni na inshallah leo tumeanza msikiti rasmi. Kwa hiyo inshallah hii community yote itanufaika kulingana na msikiti huu, na hapa hakuna msikiti kabisa mpaka pale Baraka Chembe. Kwa hiyo inshallah tunaimizana ili tuweze kumaliza msikiti kwa haraka. Wallahi wa barakatu. Kama mnavyoona mashallah kazi ishaanza hii hapa. Kwa hivyo kwa tuomba muzidi kujimiza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fi sabilillahi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwasema, "Man bana Allahu masjidan bana Allahu baitan fil janna." Mtu atakayemjengea Mwenyezi Mungu msikiti, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa tuomba tusaidie msikiti uweze kuwa inshallah. يا من شكوت الضيق في صدر الرحب والدمع فاض من الأسيت وانسكب اهرع إلى الرحمن واسلك توبة واسجد له في ذلة ولو اقترب اهرع إلى الرحمن.